Mimi naitwa Sheha Saidi. Ni mkazi wa Dar es Salaam na ni mfugaji. Nimekuja hapa Pongwe kumtembelea mama yangu. Ni wafugaji wenzangu. Ufugaji ni kitu ambacho kinamuinua mtu haraka zaidi kwa sababu kila kilichopo katika ufugaji kinauzwa. Ng'ombe ngozi anauzwa, nyama inauzwa, mbolea inauzwa, maziwa yanauzwa. Kuliko biashara zingine zozote. Na ng'ombe unapokaa naye anazaa. Ina maana ng'ombe analeta ng'ombe mwingine, analeta ng'ombe mwingine na huyo ng'ombe analezaa tena na mwingine anazaa tena. Ni tofauti na biashara nyingine ambayo unanunua, ukaingiza, ukauza, ukapata faida, ukaenda kununua tena. Hawezi kulinganisha na mfugaji. Tofauti iliyoko kubwa ni uendeshaji wa mifugo. Kwamba wafugaji wa Dar es Salaam wana nafasi nzuri ya kupata kuwatunza wale ng'ombe, mifugo kwa ujumla. Kwa sababu wanalishia ndani. Kwa hiyo panapokuwa na mabadiliko ya hali ya hewa kutoka kama wakati huu wa mvua na wakati wa kiangazi, watu wa Dar es Salaam wanatoka maeneo waliopo na kwenda sehemu ambazo zina maji maji na kupata malisho na kupata vyakula mbadala. Lakini kwa wafugaji wa Pongwe wanategemea kulisha kwenye nyika, kutoa ng'ombe ndani ya zizi na kuwapeleka katika maeneo ambayo kwamba wakati wa kiangazi kunakuwa hakuna majani na hawana chakula mbadala. Pongwe nilipo wana uhakika wa soko la maziwa. Kwamba wana kituo kimoja ambacho wanauzia maziwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni changamoto kwa wafugaji wa Dar es Salaam. Lakini wafugaji wa Dar es Salaam wana uwezo wa kupata maziwa mengi zaidi kuliko wafugaji walioko Tanga. Mfugaji wa Dar es Salaam anaweza kuwa na idadi ndogo ya ng'ombe lakini akawa na idadi kubwa ya maziwa. Na mfugaji wa huku anaweza kuwa na idadi kubwa ya ng'ombe akawa na idadi ndogo ya maziwa. Lakini kwa sababu ana idadi ndogo ya maziwa na ana soko la uhakika, ana uhakika wa kupata income kuliko yule anayepata maziwa mengi ambayo hana soko la uhakika. Mimi siwezi kuweka ng'ombe wangu mbali na mahali ninapoishi. Kwa sababu ng'ombe anahitaji mtazamo wa karibu zaidi. Kuhakikisha kwamba yule ng'ombe amekula, ameshiba, ng'ombe amekunywa maji, ng'ombe yuko katika hali ya usafi, ng'ombe sasa yuko katika mudi gani, kwa sababu ukiwa mfugaji unamjua. Ukikuta ng'ombe kachacha mama, nyoo unajua huyu ng'ombe ana kasoro. Ukiona pua imekaa huko unajua huyu ng'ombe tayari ana homa. Kwa hiyo nikikaa mbali na ng'ombe kupewa taarifa, siwezi kufuga vizuri kwa sababu ni kitu ambacho kiko katika damu, yani kufuga na kupenda. Sifugi kwa sababu nina shida wala ninafuga kwa sababu ufugaji na upenda na najua faida zake jinsi zilivyo.